Na mimi nasema wale watu wa vitina. Kwanza buyu, olisikilia wapi nataka ugavana. Nilisema wapi. Olisikia wapi. Olisikia wapi. Hakuna. Hata mimi nakaa naye kwa komiti, hatujaongea hiyo. Hata mimi kwa macho yangu nilimwambia buyu, olisikia wapi. Sasa kukuja hapa kusema mimi nataka ugavana, shetani afanye nini? Ashindwe. Hii ndio vitina tunasema tifanye nini? Ziende, sindio? Kuna watu wengine wako hapa. Wanachukua simu, wanapigia governor na vitina. Wanapiga kila mahali masimu. Siku ya leo, hata mimi usinipigie simu ya vitina. I am very busy. Nataka kufanya kazi na nitafanya na governor mwenye yuko na huyo ni Fernandez Baraza. Sinilimtafutia kura? Mimi sinilitafutia baraza kura? Sasa utatafutia governor kura alafu kesho yake unatafuta ugavana? Wakabanua shenua? Wakabanua lamua? Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo wale watu wenye wamekuwa wakileta vitina, hao wafanye nini? Washindwe.